But before, after before Orlando, look what me say, man. I think when in Feb, when she made the announcement Feb 14th at the Majana Diamond, kasema bas, u Diamond kwanza kwa na kufa, when Joe Kenya ni kuonyeshe how a woman is supposed to be treated. Kisha Zari akakuja akasema ukamuofa range hata ilikuwa imeandikwa pale. Zari akakuja hapa akasema no staki. No, just as you're getting to your question, also in addition to that, I want to ask, is this something you had prayed about? Had God showed you like this is a woman that you're supposed to be with? I mean, listen, it could be, I don't know. Where did it come from for you to choose her and to say choose Zari, knew you. Yes. And I will say this, I've never said it anywhere. I'm saying it for the first time on national TV. Siku ile Zari waliachana na Diamond, mimi nilisikia tu message, ilikuwa news like another news. Mm-hmm. Lakini huo usiku wakati nilienda kulala. Ngoja tusikie ndoto. Ngoja tusikie kulifanyika nini. Alipoenda kulala. Ehe. So, wakati nilienda kulala, enyewe, mimi napenda usingizi, usingizi ni mzuri. Lakini siku hiyo nilikosa usingizi. Na nika I think kwa as in kwa mapenzi tu ya Mungu kwa dakika chache nikapata usingizi. Mm-hmm. Wakati nilala nikaota. Mimi nikaota nikaona Zari. Let me just. Yeah! Yeah! Let me get this straight. So you're saying she came to you in a dream? No, I slept and I saw her in the dream. She came to him in a dream? Yes. This is like. And, you know, in the dream when I saw her, me, I was just passing. I didn't say anything to her. And a voice told me, you have to say hi to her. So then I woke up. So then I felt a voice tell me that Zari was the right one for me. Your voice. What is that voice? Your voice. Your voice. I know. Go to Takagua. These voices, eh? Na ndo ukasema sasa kutoka hapo he's never looked back. Yeah, so from there I had a fight with myself whether to say it or not to say it. Then I got a courage. Then I decided to because unajua mimi ni mseni nimeokoka, I love Jesus as my Lord and Savior. What I decided the first thing to do is to post and tell her that Dear Zari, Jesus loves you. Amen. You see, forget everything else. That's a beautiful picture of her right there. Yes, yes. Yes. Ivo, alikuwa anaka Ivo. Ana huyu. Alilamba. No, but okay. Let's get serious to the events that occurred last weekend. I think that's what a lot of people want to hear about. Zari was on this show, had a conversation with Willis, and said she's not interested. I know you've given a response and said you weren't watching at the time. You heard later from friends or whatever. However, I was in Kesha. Okay. I was praying. Alisema
to your credit, simulikuwa hapa, alisema Ringtone is courageous. Hiyo alikupatia Max. Lakini proposal akakataa, akasema ako sawa. What was your reaction when you heard? I will start by, before I answer that question, I will start from somewhere. I come this way. Look at this. Mimi, nimempenda Zari kwa sababu nime feel, kuna spirit imeniambia, sijasema ni spirit ya God. Sijasema ni spirit ya God. Ni spirit ya nani? Kuna spirit swimming. Which spirit? Inaweza kuwa Satan. Spirit ni nyingi. Eti? Iyo ni spirit gani? Ama. Yanyege. Inaweza kuwa spirit ya ile inakuanga na percentage. Maybe alikunya Captain Morgan. Now, go on. So, mimi kumpenda Zari, nimempenda tu kama mtu anapenda, venye unaweza ona tu dem na umpende. Na mimi prayer yangu kwake ni kwamba amjue Yesu. Unajua, wacha tu niwaambie hivi. How many people tangu, you see, breaking up with Diamond, I see glory. And as a sema, ilikuwa ni kitu heavy kwa mdemu ambaye kuna watoi. So, ilitaji somebody who is courageous enough kuja mwambie, men can hurt you, they can do wrong things to you, but the only person who can't hurt you, the only person mwenye anaweza kuwa for you forever is only God. So hold on. So you're saying that you were interested in her as a brother in Christ, like you just wanted to pray for her. No. Let me tell you, after the first thing, I encouraged her. Nikamwambia Yesu anampenda na amenituma nimwambie anampenda sana. Okay. So after that, nikamwambia pia mimi nakupenda venye Yesu anakupenda. Na side. Lakini so, sioni kama kuna makosa nimefanya kumpenda. No, ni sawa. The heart does what the heart does. However, vile sasa alifanya kukataa. Yeah. Ulihisi vipi? Kumnulia wakati nilisikia na kam Kenya, mimi niliona kama boy kama mimi mwenye nimetoka far na God amen bless. Niliona kwa status zangu nimpatie ile gift ambaye ita stand out. Ili kama kuna msemu mwingine anafikiria kumwambia pia yeye anampenda kama mimi aogope. So can we talk about that gift? So I decided to get her a Range Rover. A Range Rover Sport 2017. So nilikuwa nimeona amepost anapenda Range Rover, so nikaona nimpatie Range Rover. Na hiyo nilikuwa nampatia tu kwa sababu kumappreciate kwamba she's a beautiful woman, she's a wonderful person, she's a good mother, you know, alafu ni mdem. Lakini kuna mtu alisema hiyo Range Rover ilikuwa ya Kahaya. Okay. Kahaya wapi? Sasa ndo si labda tu unajua au ni au wenye wanasema vitu kama hizo au ni wale haters wa maendeleo. Because number one bro, number one mtu akisema umehaya kwa Kayad, there is nobody, me I'm a businessman, there is nobody in Nairobi mwenye anafunguanga showroom ya kuhaya magari, unafunguanga showroom ya kuuza magari. You get the point? So, hao ni maheta, alafu, wanasikia tu wivu kwa sababu, venye naona, hata wao wanaona, unajua demu akisema no, boy child wanajua, imanishi ni no.